Sasa leo tuko hii maeneo, alafu tunataka kujua maoni kutoka kila mtu, baadhi ya watu hapa, na leo tuko na Solomo Paite mwenyewe. Ndugu, wewe uko na maoni gani kuhusu hii salmon ya Matiang'i? Mimi vile nilikuwa naonelea hii salmon, hawakupaswa kupea Matiang'i hii salmon. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata wewe ungesikiza, ungerealize hii salmon ya Father Moshena, Father Kagweka, ndi ilikuwa mzuri sana kuliko hii ya Matiang'i. Sijui mbona wakasahau yeye anakuanga mwanasiasa, wakaamua ati leo ni yeye anapeana salmon. Ndio unaona hata wakati pasta aliita watu waokoke, hawakuokoka kwa sababu salmon yenyewe hawakuielewa. Unaona sasa? So mimi nataka kusema next time wapangaji wa hii kitu wakiamua kupanga salmon na wanataka ikuwe mzuri, lazima wape mhubiri, kwa sababu salmon yote, unajua sasa shinda ukipea mwanasiasa salmon, si sasa atakuja anasahau, anapaswa kutupea salmon ya kutupeleka wapi? Binguni. Anaanza kutupea salmon yake. Samahani Solomo, but tunauliza salmon ile ya Matiang'i, si salmon ya kanisa. Samahani. Salmon ya Matiang'i? Eh. Matiang'i mugani? Matiang'i yule aliyekuwa waziri wa wizara wa mawaziri wa wizara. Mimi hata huyo simjui, mimi sijui Matiang'i, mimi najua Matiang'i wa chachi yetu. Hai, Matiang'i tena salmon. Kwani unakoroka? Ha.